Mtazamaji, asante kwa kuendelea kubaki nasi, na sasa huu ni ule kwenda kuangazia upande wa habari za biashara. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la makao makuu ya shirika la viwango nchini TBS ambalo linajengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 25 na ujenzi wake umefikia 76%. Zaidi na mwandishi wetu. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dodoma, mkurugenzi mkuu wa TBS Dr. Ashura Katunzi alisema jengo lile litakuwa na floor ghorofa 3 ambazo zitakuwa zina maabara, na tunatarajia ziwe na maabara ya chakula, maabara ya kemia, maabara ya nguo kwa maana ya textile materials, lakini pia tunatarajia iwepo na maabara ya metrolojia kwa maana ya kufanya huduma za ugezi. Maabara hizi zikiwepo hapa Dodoma itasaidia kuleta ufanisi katika kazi zetu na wananchi tunaohudumia. Kwa sasa shirika la viwango Tanzania maabara zetu zote ziko Dar es Salaam. Lakini akaeleza mpango walionao kutanua huduma zao nchi nzima hatua kwa hatua. Tunatarajia pia kuanza ujenzi wa jengo la kanda ya kaskazini kwa maana Arusha, na tunatarajia ujenzi ule utaanza ndani ya mwaka wa fedha ujao. Tunafahamu mwaka wa fedha wa serikali unaanza Julai. Kwa kipindi cha Julai 2025-26 tunatarajia kuanza ujenzi katika mkoa wa jiji la Arusha, lakini sambamba na hilo tayari tumeshaanza ujenzi kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mungi. Kanisa la AICT Dayosisi ya Geita kupitia idara ya vijana limezindua mashine ya kisasa ya kuchakata vyakula vya mifugo, ikiwa ni mkakati wa kanisa hilo wa kuhakikisha vijana ambao hawana ajira wanawezeshwa kiuchumi kupitia fursa mbalimbali. Tupate undani wa taarifa hii. Akitoa taarifa ya utendaji kazi wa idara ya vijana wa kanisa hilo kwenye uzinduzi wa mashine hiyo, Bi Scholar Chazi ambaye ni meneja wa kiwanda cha Safina cha kuchakata mafuta ya alizeti kinachomilikiwa na kanisa hilo, amesema hatua hiyo itakwenda kuwa mkombozi kwa vijana wengi wasiokuwa na ajira. Mpaka sasa shughuli zinazofanywa na Safina ni kukamua alizeti, pia tunawatafutia masoko wateja wetu na kuwapatia elimu ili kuboresha kilimo cha alizeti ili wapate faida zaidi. Askofu wa kanisa hilo Dayosisi ya Geita Ruben Ngwara amewaomba wafugaji wa manispaa Geita kuendelea kufuga kisasa, ikiwemo kuihudumia mifugo hiyo kwa vyakula kutoka kwenye kiwanda hicho. Wanyama wa kufugwa walishwe kwa sababu wameumbwa kwa ajili ya kuleta faida kwa mwanadamu. Kama unataka ufaidike, kama unataka manufaa ya vitu unavyofuga, ni kwamba lazima ubirishe. Sisi kwetu tunatarajia kuona kiwanda hiki kinakuwa ni kiwanda kikubwa na kinaweza kutoa huduma katika halmashauri ya manispaa, lakini na kutoka nje ya mipaka ya Geita. Akizungumza kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Geita mjini ambaye ndio mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mashine hiyo, mratibu wa ofisi ya mbunge John Kishomba amewataka vijana kuacha kukalia mawazo mazuri na badala yake wayatumie kama fursa ya kujikwamua kiuchumi. Tunakemea vijana wale wote wasiokuwa waaminifu. Tunakemea vijana ambao wanafikiri kwamba pesa hizi ni sadaka. Tunakemea vijana wote wanaobuni maandiko mazuri lakini wasiyatekeleze kama tulivyoona Safina leo. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadiki. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu Zainab Katimba amesema serikali kupitia mradi wa uboreshaji miundombinu ya miji ya Tanzania TACTIC inatarajia kutumia bilioni 24.7 kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo soko la kimataifa la vitunguu na barabara za katikati ya mji wa Singida ili kuboresha maisha na ustawi wa wananchi. Rafuru Kinalo kutoka Singida ameandaa taarifa ifuatayo. Ni hafla ya utiaji saini mikataba ya ujenzi wa barabara za katikati ya mji na viwandani, soko la kimataifa la vitunguu na ujenzi wa mtaro wa maji ya mvua Mnung'una kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya miji ya Tanzania katika manispaa ya Singida inafanyika hapa. Lengo la ujenzi wa miundombinu hiyo ni kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuimarisha uchumi wa halmashauri na wananchi kwa ujumla. Katika manispaa ya Singida, mkataba uliotiwa saini leo hii unahusisha ujenzi wa soko la kimataifa
la Vitunguu, ujenzi wa barabara za mjini kati yani CBD yani pamoja na viwandani zenye jumla ya kilomita 7.52, lakini inahusisha pia ujenzi wa mtaro wa maji ya mvua ambapo mkataba wake utagharimu shilingi bilioni 24.75. Naibu Waziri Zainabu Katimba pia akaeleza namna serikali inavyoboresha maisha na ustawi wa wananchi. Serikali ya awamu ya 6 imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa kutumia fedha za ndani. Imekuwa ikichukua hatua mbalimbali zenye lengo la kuboresha maisha na ustawi wa wananchi. Na mojawapo ya hatua ambazo zinachukuliwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, masoko pamoja na utunzaji wa mazingira katika maeneo ya mijini chini ya mradi unaoitwa TACTIC. Mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego akaahidi ushirikiano kwa mkandarasi huyo anayetekeleza miradi hiyo. Nikuhakikishie kwamba wakandarasi hawa wazawa na nimewaona ni vijana wetu mahiri, vijana wadogo wa Kitanzania, watapata ushirikiano wa moja kwa moja katika ofisi zetu zote za mkoa na wilaya katika mkoa wa Singida. Tunakwenda kubadilisha miundombinu ya mji kati, lakini tunakwenda kutengeneza barabara zinazoenda kiwandani. Tunakwenda kunyanyua uchumi wa Singida baada ya kuwa na miundombinu mizuri. Kwa upande wake mkandarasi anayetekeleza mradi huo akaahidi kukamilisha mradi huo kwa wakati. Mradi huu kutokana na mkataba ambao tumesaini hivi leo ni mradi wa kufanya kwa mwaka 1.5. Tumejipanga kuweza kufanya huu mradi pasipo kuongeza muda wowote, lakini kufanya kazi ambayo itakuwa ni kwa ubora wa hali ya juu. Kutoka mkoani Singida, Rafuru Kinala, Channel 10. Baada ya serikali kuanzisha benki ya ushirika, mkoa wa Tanga umeenda jukwaa la 7 la ushirika litakalofanyika kwa siku 2 kuanzia Juni 4 na 5 likishirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wanachama wa vyama wa ushirika na wadau wa sekta hiyo kutoka ndani na nje ya mkoa. Ria Kipingu kutoka huko anatueleza zaidi. Kufanyika kwa jukwaa hilo la ushirika ni sehemu ya kuimarisha, kutangaza na kuwezesha ushirika kuwa kichocheo cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi, ambapo washiriki takriban 500 wanatarajiwa kuhudhuria. Tunategemea pia kupata uelewa pamoja wa maendeleo ya ushirika, fursa zilizopo, kubainisha changamoto zilizopo na kuweka mikakati ya kuweza kutatua changamoto hizo. Kwa hivyo basi naomba kutumia fursa hii niwakaribishe wote wanatanga katika kuwaunga mkono wenzetu walioko katika sekta ya ushirika. Mwenyekiti wa jukwaa hilo Dr. Godwin Mwaimu anabainisha upekee wa fursa zitakazoelezwa kwa siku 2 kwa lengo la kuimarisha mfumo wa ushirika, huku mrajisi msaidizi akiwataka vijana kuchangamka kufuatia ujio wa jukwaa hilo, ambapo kwa sasa unaanzisha ushirika wa zao la mwani kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali katika zao hilo. Katika kuangazia swala zima la kupunguza umaskini kwa jamii, tuna fursa za maziwa ambayo ubora wa maziwa yanayopatikana mkoa wa Tanga hayapatikani popote. Tuna korosho, tuna zao la mkonge, wengine wamekuwa wakiona kwenye TV na kulisikia. Hapa wakifika ndio mahali pake katika kuangazia mchango wa sekta ya ushirika. Sasa Tanga tumeanza vyama vya ushirika vya mwani. Kwa hiyo bado fursa zinaendelea kuongezeka na ni sehemu pekee ambayo vijana wanaweza wakapata maendeleo makubwa na kuachana na shughuli nyingine mbalimbali ambazo zimewakwaza kimaisha. Jukwaa hilo linatarajiwa kuwa na mijadala ya kitaalamu, maonesho ya bidhaa, uchangiaji wa damu na utoaji misaada kwa watu wenye mahitaji maalum. Kutoka Tanga, Ria Kipingu, Channel 10. Na mtazamaji, habari hiyo ndio inatupa wasaa kwenda kuungana na mwanamchezo wetu Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.